Safari hii tutajifunza jinsi ya kuunganisha majina mawili ambayo yamejirudia mara mbili. Kwa hiyo login kwa kutumia password yako, alafu utaingiza pia email yako, na baada ya hapo utakupeleka katika akaunti yako. Ukiona hivi, kumbuka kwamba umeingia mahali sahihi na password yako iko sawa. Kwa hiyo subiri imalize, na ikishamaliza basi nitakuja hapa kwenye member, alafu nitakuja kwenye search on you, na kija hapa nitaandika Joseph single, alafu nitaona hapa kuna majina mawili ya kina Joseph single. Na kabla ya kuyaunganisha majina haya, ni vizuri uingie hapa mahali pameandikwa edit hapa kwenye hiki kikalamu au hapa, alafu utaingia katika majina yote mawili uone kwamba taarifa hizi zinafanana, ni za mtu yule yule, ili kujiridhisha usije ukajikuta umeunganisha watu wawili ambao ni tofauti na mmoja jina lake likawa limeondoka katika ushirika kwa namna hiyo. Okay, baada ya hapo nitakuja hapa kwenye hiki kitufe au hiki cha chini nitabofya. Nikibofya hapo nitakuja hapa pameandikwa merge members, nitaingia hapo. Nikiingia nita search tena hilo jina la pili ambalo nataka kuliunganisha na huyu Joseph single, alafu nita select. Baada ya kuselect nitakuja hapa kwenye merge, nita merge. Baadaye nitasema okay. Nikifanikiwa ku merge majina hayo, nitaona mstari hapo juu umeandikwa success. Mstari huo utakuwa umeandikwa success, na mstari huo ukiwa success basi ujue umefanikiwa. Ukiona mstari huo ni mwekundu, basi ujue hujafanikiwa, kuna mahali ambapo unahitaji kufanya marekebisho. Asante, tukutane katika kipindi kinachofuata.